kofi, kwa vigelegele na ngemi ya wamama wetu kutoka hapa. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante sana Bwana Deputy President. Wakulima hamjambo? Tafadhali tuketini chini. Mheshimiwa Deputy President, mawaziri mulio hapa, makatibu, governor wetu, viongozi wote, wabunge wa county na wakulima. Mimi nimefurahi leo kufika hapa katika factory hii ya Kiganjo. Nilikuwa hapa 2016 kwa mara ya kwanza. Na wakati nilikufika hapa 2016, nilikuta hii factory ikiwa mahali pabaya sana. Kwa sababu ile machine zilikuwa hapa, zilikuwa kukuu za zamani, almost derelict. Na ndio tulianza kupanga mambo ya modernization ya KCC. Mimi nafurahi kwamba leo tumetumia kama serikali in the last almost six, seven years, tumetumia karibu shilingi bilioni mbili in the modernization of the facilities of KCC. Na nimefurahi sana kwamba leo nimepata nafasi ya kufika hapa. Nilienda katika hiyo mpango, tulisema tutamodernize facility hii ya Kiganjo. Tutamodernize facility ya Nyahururu, ya Eldoret, ya Sotik, ya Nyambene, ya Miritini, ya Dandora, mimi na ya Kitale. Kuna zile tumekamilisha kama hii, kama ya Eldoret, kama ya Sotik, kama ya Nyahururu. Kuna zile ambazo ziko katika awamu ya mwisho katika modernization program. Moja yao ikiwa Nyambene, ingine ikiwa Miritini, ya Kitale. Na mimi nataka ni shukuru shirika la KCC kwa ile kazi wamefanya, na wakulima wengi sasa wako na nafasi ya kuuza maziwa yao mahali ambapo processing ina dogo ya mkulima, alafu wanaweka border 3/4 na kutumia leseni ya kusema ya kwamba wanafanya mambo ya maziwa. So we will increase our own capacity katika hii modernization program yetu. Tunataka kuongeza capacity ya KCC from 380,000 liters to 800,000 liters. Na ndio tuanze kushughulikia soko yetu ya Kenya na soko ya kimataifa. Wakulima tunaelewana? Sasa nyinyi wakulima mko na kazi yenu. Nataka mnisikize kwa makini. Mimi nitafanya hii nyingine. Si mnaona hii, mnajua hii, sekta rahisi sana kubadilisha na kuboresha na kutusaidia kuongeza mapato ni sekta hii ya dairy. Dairy is one of our quickest interventions.